Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11 na nusu jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hati mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo umauti ulipomfika. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku saba za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia kesho. Hayati mzee Ali Hassan Mwinyi atazikwa tarehe 2 Machi. Futa. Imekwenda moja kwa moja.